Mwanzo klabu mingi sana zinafungwa, nasema wanapigia watu kelele. Na hao magavana wenyewe wakiwa bado wako wadogo, mziki ulikuwa unapigwa mpaka asubuhi, wao wamegangana kwa huo mziki. Sasa hiyo wamekalia kiti, imekuwa sasa mziki usipigwe. Tunazuiliwa wasanii, hata clubs zinaenda hasara tu. Watu hawauzi, biashara wakafanya. Na hiyo clubs moja bado inasaidia watu wengi. Hiyo clubs inasaidia waiters, watu wa kuchoma nyama, mabaunza, wamama wa kukaa peke yao kujitegemea inawasaidia, wauza kahawa pia inawasaidia. Sasa klabu iko itafungwa saa 4 shwali. Mwenye klabu atapata nini na wanamuziki watapata nini? So hiyo ndio kitu inatumiza sana biashara hapa Nairobi. Governor wetu wa Nairobi anatufinyilia sana wasanii na anafinyilia sana clubs, biashara ifanyike. Brewery sasa itengenezi pesa. Kwa sababu mtu anaingia kwa nyumba kwa klabu, ikifika saa 4 klabu inafungwa anaenda. Na ukumbuke hiyo klabu inalipa license kubwa sana. Inalipa license kubwa sana ambapo hata hiyo kiwango amepatiwa matime ya kuuza haimtoshelezi mwenye klabu kuuza ili kupata kulipa hiyo license yake. Kwa hivyo klabu zikifungwa saa 4, wamama wa kujitegemea wanaenda hasara. Watu wa kuuza kawa, wa kuuza maandazi, watu wa kuuza nyama, mawaita, mabaunza, watu wa pikipiki, wote tunaenda hasara, wanamuziki. So governor wetu wa Nairobi bwana, unatufinyilia, hebu achilia mambo ya klabu, watu wafanye biashara zao, tujienjoy. Kwa sababu hata pia ukikuja hapo kwa governor, muziki ulikuwa unapigwa, si kwamba ukipigwa saa hii tu watu hawasomi. Wewe ulikuwa unasoma na muziki unapigwa na umesoma mpaka kwa governor. Sasa saa hii ati muziki unapigia watu kelele na wewe umesoma, muziki ulikuwa unapigwa, umesoma, ukipigwa saa hii sasa muziki unakusumbulia nini? Ama kwa sababu umepata pesa sasa unaumiza wasanii? Wasanii watakula wapi? Mimi ni mwanamume nafanya hivi kwa sababu ni kule. Bila hivi nitakula wapi? Bila hivi nitakula wapi? Siwezi iba. Nikiiba jela, lazima tukula, lazima kiuno inipe pesa. Na huyu hapo na bol. Hebu tafadhali angalieni mahitaji ya wasanii na biashara yenye club. Asanteni.